Mimi si mwanasheria, lakini mimi nazungumza kama yule Mkenya ambaye yuko pale chini, hajui sheria, hajui nini, anaomba amani katika taifa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, video zimechezwa katika bunge hili. Tumeona Mheshimiwa Naibu wa Rais akijipiga kifua hasa kule Taita Taveta. Nimeona Mheshimiwa Spika akiwaambia kuwa hawana shares, na akawaambia nyinyi kama mnataka hisa mungoje 2027, manake hata rais akinambia mimi niweze kuwaletea maendeleo, namwambia kwanza subiri niangalie kwenye mfuko wangu wakiwa kama wako kwenye orodha ya kupewa maendeleo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, ifahamike kuna wakati mmoja Kenya iliingia kwenye vita sana. Mheshimiwa Spika, tuliona maiti ya kina mama, mtoto hajui mama amekufa, mtoto alikuwa ananyonya matiti. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kutaka taifa hili lirudi kule tena. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, ndani ya Mombasa nina wajane ambao wananitegemea sana. Mheshimiwa Spika, huniletea malilio yao, na leo mimi kama mama kaunti wa Mombasa nalie kwa sababu ya mayatima ambao waliwachwa na ndugu ya naibu wa rais. Mheshimiwa Spika, haiwezekani kuwa leo mimi na mume wangu tutafute mali yetu na tuna watoto wetu, kisha akifa aende mbele ya Mwenyezi Mungu nije nipokonywe mali yangu niache na watoto wangu wakihangaika. Mheshimiwa Spika, ukiangalia umri ya hawa watoto wa ndugu yake Mheshimiwa naibu wa rais, wametoshea kupewa urithi wao. Mheshimiwa Spika, lakini hata kuna tetesi mwingine yuozea kule kwa jela. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nasema, nilisikia mwanasheria akisema to save Makanga. Mimi nasema Makanga ameiba pesa ya abiria, dereva hana pesa ya kupelekea mwenye gari. Kwa hiyo mimi nasema wamwache dereva apeleke abiria mpaka stesheni ya mwisho, kisha akifika kule atajua atatafuta Makanga mwingine namna gani. Mheshimiwa Spika, hatuna sisi uchungu na watu wa mlima, lakini tunachosema, tulikuwa na Uhuru, tulikuwa na Kibaki, tulikuwa na Kenyatta, hatukuwahi kuona mambo ambayo tumeona kwa deputy president. Mheshimiwa Spika, huyu ni sumu, atavuruga Kenya, ataharibu Kenya. Naomba bunge hili la seneti, amani ya Kenya iko kwenye mikono yenu, na waomba mtoe uamuzi wa uhakika. Huyu jamaa hapendezi kabisa kuwa katika nafasi ambayo yuko ndani sasa. Na waomba kwa heshima na taadhima tuweze kumtimua leo, Kenya iweze kupata mtu ambaye atamsaidia rais kufanya kazi akiwa ameweka amani na umoja wa Kenya mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika.